Bro, Yeah. we demyoka kikutext ati anahisi baridi, utamjibu? Oi. Utuambie. Unamwambia Yeah. afungue ile kitabu Musa alikuwa in the burning bush wakapo wote moto. Na demyoka akikuambia it's over, utamjibu? Ai. Ati imeisha? Utuambie. Akikuambia it's over, Yeah. unamuuliza, can we end with prayers or fasting ama tutoe sadaka? Na ukiachana na mtu si anakuwa ex, unafanyia nini namba yake? Swali ni ngumu. Utuambie. Ukiachana na mtu si ni ex. Shetani ni ex wa Mungu, si ndio? Shetani alienda kwake, Mungu akaenda kwake. Sasa si ni ex. Lakini historia ya Shetani haijafutwa kwa Bible, si ndio? Sasa si lazima umfute. Na tukifunga, wewe kama wewe, kabla ukopeshe mtu 1K na hii economy, lazima mkuwe mmezoeana for how long? Hii swali ni ngumu bwana. Tusemeko. Kabla ukopeshe mtu 1K na hii economy, lazima mkuwe mmezoeana for more than 44 years.